japo mradi wenyewe ulikuwa umetengewa shilingi milioni 8.2. Kwa hivyo kulikuwa na umakinifu zaidi, kutokuwepo kwa ubadhirifu wa fedha kutumika zilivyopangwa. Kwa hivyo fedha ambazo zimeweza kuokolewa ni milioni 800 kila maji, na kama unavyotazama maji yameweza kutirika. Rais ameweza kufungua mradi huu rasmi, unavyotazama chini kama chemichemi ya maji. Mtazamaji, Rais aweza kufanya kile ambacho alikuwa akisubiriwa zaidi aweze kukifanya, kufungua rasmi mradi huu wa kipekee, bwawa la Adhiba. Maji sasa yameanza kutiririka, ishara tosha kwamba mradi huu umefunguliwa rasmi. Na basi ni afueni kwa Wakenya, hasa afueni kwa wakazi wa gatuzi hili la Kirinyaga, hasa mkuzaji mpunga hapa eneo hili ambalo linafahamika zaidi. Wao wataweza sasa kujitosa kwenye kilimo, kujituma, na kama alivyosema mwelekezi kwamba Rais alitarajiwa kuja mwendo wa saa 4, lakini kabidi achelewe kidogo, manake wao lazima wakwende shambani waweze wametilia zaidi masuala ya kilimo, na hakuna lolote litaweza kuwazuia wao kuwajibika. Ni eneo ambalo watu wanabidii kama ya mchwa mpenzi, mtazamaji. Kwa hivyo ni eneo ambalo Wakenya kutoka magatuzi mengine 46 itakuwa ni ya kupigiwa mfano, manake sasa mradi umefunguliwa, wenyeji wenyewe hili wameonekana ni wenye bidii, na sasa watakapokuwa wanapewa jukumu la kupata maji kutoka bwawa hili la Adhiba, basi kazi itakuwa ni kwao kupambana na umaskini, kupiga vita umaskini ambao ni adui mkubwa wa maendeleo katika taifa letu la Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunasubiria sasa Rais aweze kutamatisha ile harakati ya kuelekezwa katika maeneo mbalimbali ya bwawa hili la Adhiba, bwawa lenye kima cha shilingi bilioni 7.8 pesa taslim, ufadhili mkubwa zaidi kutoka kwenye serikali ya Japan ukipenda JICA, na Kenya kutoa takriban shilingi bilioni 2. Miaka minne iliyopita haijakuwa rahisi, manake ilianza mwezi Novemba mwaka 2018 na ikatamatika mwezi Aprili mwaka huu, kama miezi 6 iliyopita, na imekuwa ikisubiriwa zaidi kufunguliwa na wenyeji wa eneo hili, mtazamaji. Kwa hivyo tutakuwa hapa tisti ili tu Rais atakapoondoka kule na kufika maeneo ambayo yametengwa hotuba kuweza kutolewa na viongozi ambao wameweza kufika, basi tutakuwa wenye kusikiza makinifu zaidi ile hotuba ya kiongozi wa taifa, manake kilele cha sherehe hii ni hotuba ya kiongozi wa taifa.